Shadakta kabisa bwana, mambo vipi mtu wa Mungu? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, live from Arusha, Tanzania, Cates of World Evangelism TV, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, kama vile unavyoweza kuona hapo, sisi tupo maeneo ya Arusha, tumetia kambi kabisa kuhusiana na hili crusade la Pastor Ezekiel Lulero ambalo limeweza kuanza leo day one, siku ya kwanza kabisa kutokea maeneo ya Tanzania, kutokea maeneo ya Arusha, Kisongo Stadium, au sio bwana? Sasa moja kwa moja mtu wa Mungu, tulikuambia kwamba sisi tutakuwa tunakupeleka na utaratibu wote, matukio yote ambayo yameweza kutokea pande hizi, si siku ya day one, au sio bwana? Sasa moja kwa moja, kama vile unavyoweza kuona hapo, hawa ni baadhi ya watu ambao waliokwisha wamfika hapa mapema kabisa, kuanzia ile masaa ya asubuhi, kama ukucheza sana na World Evangelism TV, na imani uliweza kuona hizo update. Sasa hao ni watu kama vile unavyoweza kuwaona hapo, wamefurika, wamejaa, wengi wanafurahia sana, wanamshukuru Pastor Ezekiel Lulero kwa kuweza kufika maeneo ya Arusha kwa ajili ya kuachia baraka na uponyaji, au sio bwana? Lakini pia vile vile, mtu wa Mungu, tumeona tena, tusikuchezeshe mbali sana na matukio yote ambayo yameweza kutokea hapa. Pia kuna vile, kuna hilo tukio hapo la huyo dada yetu, kama vile unavyoweza kumuona hapo, ni dada yetu ambaye amejaa na mzuka sana, anapenda sana kukatika kama vile watu wengine walivyoweza kukatika, nilivyokuonesha hapo kwenye video. Moja kwa moja pia unaweza kumtazama huyo dada vile mzuka ulivyomuingia, anafurahia uwepo wa Pastor Ezekiel Lulero, anafurahia vile Pastor Ezekiel Lulero anaendelesha hii huduma ya crusade hapa maeneo ya Tanzania, mtu wa Mungu. Sasa cha msingi, hii ilikuwa tu ni day one, hii imekuwa tu ni day one, lakini pia sisi tupo huku ngangari kinoma kabisa kuhakikisha kwamba hutopitwa na update yote inayohusiana na Pastor Ezekiel Lulero, especially kwenye hili crusade la maeneo linalofanyika maeneo ya Arusha, Kisongo, au sio bwana? Cha msingi, endelea kukaa hapa hapa Bibo Official 6, enjoy kwanza hizo video za watu wanavyokatika hapo, enjoy hiyo video ya dada anavyokata miuno hapo, anavyomwimbia Yesu, anavyorusha miuno kwa Yesu. Heshimu pia hapo, pia vile vile kuna vile, kama vile unavyoweza kuona hapo hivyo, tena kuna huyo dada ambaye ameweza kufurahia sana. Mimi pia mtu wa Mungu niko confused hapa, manake watu ni wengi sana, yani mimi mwenyewe na ile tension na ile hamu kabisa ya kuweza kupokea uponyaji pia, kwa sababu ndicho kilichoweza kunitoa kule maeneo ya Kenya na kufika huku maeneo ya Arusha, Tanzania. Cha msingi, endelea kukaa hapo hapo mtu wa Mungu, manake bebe nimeishiwa na pose, nimeishiwa na confidence kabisa, kwa sababu watu ni wengi kama vile unavyoweza kuona hapo, na tuna imani baba yetu wa kiroho ataweza kufanya miujiza mingi sana, kama vile alivyoweza kuifanya kule Kitale Crusade, kule Hanang, kule maeneo ya Dar es Salaam, Morogoro, na ma crusade mengine yote ambayo aliweza kuyafanikisha. Cha msingi, watu wa Mungu, endeleeni kukaa hapa hapa Bibo Official 6. Mimi niliweka nadhira na Mungu kabisa kwamba hakuna update yote ambayo itakuwa inatokea kwa Pastor Ezekiel Lulero ndani na nje ya Kenya alafu uweze kuikosa. This is day one, mtu wa Mungu, this is day one, live from Arusha, Tanzania, Kisongo Stadium, au sio bwana? I'm out, and God bless you, mtu wa Mungu. Tupatane tena in the next few video ambayo itakuwa inafuatia. Endelea kusubscribe, endelea kukaa hapa hapa Bibo Official 6, manake sisi ndio tunapeleka injili kimataifa kama kawaida. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ni ule fini minister ya watu kibao ambao ni mimi na wewe hapo. God bless you, I love you so much, and shalom.